ramen yang lucu licin. Hey brother, pasang jam kukunya. You're the big lawyer in this country. Najua unatambua hilo. Nilikuwa nakuomba. Wachane na hii kesi. Mr. Ramu, sioni sababu ya kuachana na hii kesi. Tukua kuna maana ni kuwada kusimesha. Kama nisachana na hii kesi, Mr. Ramu. Singelikuwa wewe, nisingeweza kupata haki yangu kabisa. Wanda wanda, nimeshirikia ushindi. Yote mapambano.
nisemeje? Maana unajua sheria haina makosa, ila makosa yapo kwa wale watekelezaji wa sheria. Kila kitu kinawezekana.